Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kubadilisha desktop background image katika kompyuta yako, na mimi tayari nipo katika mashine yangu natumia Windows 11 kama ndio operating system ambao tutakwenda kuitumia kubadilisha desktop image background kama unavyoiona hapa sasa hivi ina muonekano huu. So kuweza kufanya hivyo ni rahisi sana, fuata hizi hatua ambazo nitapita. Kwa tayari mimi nipo katika desktop na naenda sehemu ile ambayo haina folder lolote. Kama desktop yako ina folder file mbalimbali, basi tafuta ile sehemu ambayo ipo empty, right click sehemu hiyo, then njoo katika sehemu iliyoandikwa personalize, click hapo, utapelekwa moja kwa moja katika setting ambapo utaletwa katika sehemu hii ya personalization. Ukija huku upande wa kulia umo ndani ya personalization, so hapo utakuja kuingia katika background, utaklik hapa, then utapelekwa sehemu ya kubadilisha background, na hapa una uwezo wa kubadilisha background image ya desktop yako. So kuweza kufanya hivyo, kwanza unahitajika kuweza kupersonalize your background, ambapo hapa utachagua hiyo background yako unahitaji iwe ni slideshow ama iwe ni solid color ama iwe ni pictures, utachagua hapa. So mimi mfano nitachagua solid color kwa sasa hivi, ambapo solid color ipo tofauti kidogo, unachagua tu just rangi yoyote ile ambayo unahitaji desktop background image yako ndio ichukue. Kwa hapo utachagua rangi gani ambayo unahitaji, na una uwezo wa kuchagua kutengeneza rangi yoyote ile ambayo hapa haipo by default. Kwa una uwezo kuja hapa katika view colors ukaweza kutengeneza kwa kupitia huku. So ukiweka tu hapa inakuonyesha the way ambavyo hiyo desktop yako itakapokuwa inaonekana baada ya kuweka hiyo background. So tayari hapa nimeweza kubadilisha, nimeweka rangi hii, na nikija huku naona effect ambayo imeleta. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka solid color. Pia una uwezo wa kuweka slideshow. Slideshow hii inakupa wewe uwezo wa kuweka picha nyingi katika desktop background yako ambapo zitakuwa zinapishana. Unaona? Zinafanya ile transition. Kwa hiyo unaweka dakika, pengine kila baada ya dakika fulani toke picha hii ije nyingine. Kwa hapa kama unavyoona kuna setting nyingi kidogo, tutakuja kufahamishana katika video yake peke yake hii jinsi ya kuweka slideshow katika desktop background yako. Leo acha tuangalie tu kiujumla. Kama unavyoona hapo una uwezo kuchagua folder ambalo ukaliweka ndani yake likawa lina hizo picha ambazo zitakuwa zinapishana. So ukiachilia slideshow kuna Windows Spotlight nayo una uwezo wa kuchagua. Pia kuna pictures. Pictures hii ndio ambao watu wengi tunaitumia. Kwa hiyo hapa kuna picha tayari zipo. Microsoft Windows wenyewe wanakuwekea hapa kwa ajili ya kuzitumia. Una uwezo wa kuchagua hapa picha ambayo unaona itakufaa na ukaweka kwa unatumia hiyo desktop background image ambayo tayari operating system ya Windows wamekuwekea hapa ambao ni Windows 11. Vile vile una uwezo wa kwenda kuchagua picha yako mwenyewe ambayo unahitaji kuiweka hapa kwa kuja hapa katika browse photos. Kwa hiyo utakuja katika browse photos, utapelekwa katika kompyuta yako, utaenda sehemu ambayo picha zako zipo, utakwenda utachagua picha ambayo unahitaji kuiweka pale. Kwa hiyo kama mimi hapa nitakuja nitachukua picha moja wapo hapa, mfano nitachukua picha hii hapa. Mwache tuweke hii, so nita choose pictures, then picha itawekwa na inaonekana hivi katika desktop. Kwa nikiondoa sasa hivi picha yangu inaonekana hivi kama unavyoona. Kwa una uwezo wa kuset picha yako ikawa fill. Sometimes picha zinakuwa ndogo, kwa hiyo hazijai kioo kizima kama ilivyojaa hii, kwa sababu hii size yake ina fit kioo kizima, lakini sometimes inakuwa picha ndogo. Kwa hiyo una uwezo wa kuklik hapo kaja kuchagua hii fill ili iweze kujaa kioo kizima, ama fit inaleta inakuwa inafiti ile picha tu. Si umeona? Hii ndio ukubwa wa hii picha. Kwa hiyo just imechukua ule ukubwa wa picha tu, haikuweza kufit kioo kizima. Lakini ukichagua fill inaenda kufill kioo kizima. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe the way ambavyo unahitaji kuweka hiyo picha yako katika desktop yako. Kuna stretch, kuna tile, kuna center. Sana inatumika hii fill kwa sababu tulio wengi tunaweka background image katika desktop iweze kufill kioo kizima kama hivi unavyoona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka background image katika kompyuta yako kwa kubrowse hapa photos na kuchagua ile picha ambayo unahitaji kuiweka katika desktop yako. So utachagua kama unavyoona, unatakiwa uwe tayari una picha katika kompyuta yako.
ama kama si hivyo itakubidi uweze kuchagua hizi ambazo window yenyewe anakupatia. So tayari nimebadilisha background image ya desktop yangu na ni rahisi kama ulivyoona. So utajaribu na wewe huko, then kama utakwama sehemu unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, tukaona kuna issue gani ambayo imekukwamisha. Lakini hakikisha unapochagua picha hapa umechagua pictures, usije ukawa umechagua solid color then huku ukaja kutaka kuenda kutafuta picha ili kuiweka. Lazima hapa uwe umeselect pictures ili ukabrowse katika kompyuta yako na kupata picha ambayo unahitaji kuiweka hapo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Then baada ya kumaliza hapo unakuwa tayari umesha set background image ya kompyuta yako na tayari kwa ajili ya kutumia. Hata ukizima kompyuta yako ukiwasha itakuja desktop background hiyo hiyo ambayo umeiweka. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yangu. Natumai umeweza kupata kitu chochote kile, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video inayofuata.